katika viwanja vya saba saba, viwanja vya maonesho saba saba. Wewe kesho asubuhi njoo, beba na familia yako, beba na wajukuu, wafanyakazi wote nyumbani kesho Komba njoo nao. Na ukitoka hapa nenda kampigie simu kila unayemjua abebe familia yake, twendeni tukaushangilie Uislamu. Na mambo muhimu natamani kuzungumza nanyi, ukizingatia kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha, tuna mdahalo mkubwa kabisa, mdahalo wa kiimani, mdahalo wa kielimu, mdahalo unaokwenda kutafakari na kuchambua maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mdahalo huu utakuwa unahusisha wasemaji kutoka pande mbili. Mimi Dr. Sule kutoka Tanzania na ndugu yangu mchungaji Ndacha kutoka nchini Kenya. Na ikumbukwe mchungaji Ndacha amesoma theolojia Marekani. Mmoja kati ya viongozi wasomi wa dini ya Kikristo. Si mnanielewa vizuri ya maneno? Ni mmoja kati ya viongozi wasomi katika dini ya Kikristo. Na mdahalo huu kwa upande wa Uislamu nitauwakilisha mimi, kwa upande wa wasio Waislamu kwa maana ya Wakristo atauwakilisha Pastor Ndacha. Inshallah mimi nitakuwa na wahadhiri wenzangu nyuma yangu. Tutakwenda pamoja katika benchi. Lakini msemaji kwa upande wa Waislamu nitakuwa mimi. Tuseme inshallah. Wako watu waliniuliza maswali. Dokta, mbona wahadhiri wengine hawataji kuwepo katika huu mdahalo? Hatumsikii Mazinge, Shafi, hatumsikii Kinyogori na wahadhiri wengine. Kwa nini? Nataka nikuambieni kitu. Midahalo ya kitaalamu inakuwa na watu wawili tu. Ile mnatakiwa kwanza mlijue. Mdahalo wowote wa kisomi unafanywa na watu wangapi? Wawili tu. Kama ni Mbudha na Muislamu, Mkristo na Mbem na Mkonfos, Muhindu na Mtao, Mshinto na Muislamu, Muhindu hivyo. Yaani mdahalo wowote duniani. Leo nenda kaangalie midahalo inayofanywa duniani. Dr. Zakir Naik akifanya mdahalo na pasta yoyote duniani anakuwa peke yake. Marehema Ahmed Didat akifanya mdahalo wowote anafanya peke yake. Dr. Khalid Yasini akifanya mdahalo wote anakuwa peke yake. Midahalo ya kisomi ni watu wangapi? Mdahalo huwa haui na wasemaji 50, huku 8, huku 7, huo sio mdahalo wa kitaalamu. Sasa kwa mara ya kwanza Tanzania mnaenda kushuhudia mdahalo wa kitaalamu. Tuseme inshallah. Na mdahalo ukitaka kuitetea dini lazima kwanza ujue historia. Ukitaka kuitetea dini ujue historia. Mimi naenda kuutetea Uislamu kwanza na confidence. Naenda kuutetea Uislamu hali ya kuwa najiamini na confidence. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, naenda kuitetea haki. Uislamu unajitetea, hauhitaji kutetewa. Na kwa sababu kinachotakiwa ni mimi kuweka kumbukumbu tu, basi Uislamu utakwenda kujitetea. Na kwa mara ya kwanza mtaenda kushuhudia namna Uislamu utakavyothibitishwa kwamba ndio dini ya haki duniani. Kwa sababu mada zitakuwa mbili. Mada zitakuwa ngapi? Mbili. Mada ya kwanza tutajadili Biblia na Qur'ani, kipi kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu. Mada ya pili tutakwenda kujadili Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Asa mada hizo tena zinahitaji kundi hizo. Nipeni tu nafasi nikakuonyesheni maajabu ya Mungu. Na inshallah kuanzia kesho kutwa panapo majaliwa, Tanzania kuna kitu mtakiona cha mabadiliko. Tuseme inshallah. Kwa nini? Kwa sababu tunakwenda kufanya mdahalo wa kielimu.
kitabu pekee chenye uwezo wa kukidhi haja za mwanadamu physically and spiritually. Qur'ani inajitetea. Qur'ani ndio kitabu pekee kinajitetea chenyewe. Qur'ani ina uwezo wa kuisema na kujisemea yenyewe kuwa yenyewe inaitwa nini? Qur'ani. Aya hizo ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani zipo zinaonyesha Qur'ani inajitetea yenyewe kwamba ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu. Mimi ni mwanatheolojia. Nimesoma historia za dini 100 kati ya dini 10,000 zilizopo duniani. Ukristo ukiwemo, na ujua na madhehebu yake. Umeanzishwa lini, mwaka gani, nchi gani? Na kila dhehebu najua nani kaanzisha nchi gani, mwaka gani, walikuwa watu wangapi, hilo nalijua. From Genesis to Revelation, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia hakuna aya imetamka neno Biblia. Sio mnanielewa? Kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, vitabu 66 vya Kiprotestanti au 72 vya Roman Catholic, hakuna aya ndani ya Biblia imeitaja neno Biblia, haipo. Sasa unateteaje kitu ambacho chenye akijijui jina lake? Wewe kitwa Juma unaitika kwa sababu unajijua wewe ni nani? Sasa kama ujui Juma na uitiki, wewe sio Juma. Watu watakuteteaje wewe Juma mwenyewe uwezi kuitika jina lako? Kwa hiyo tunakwenda kuonyesha maajabu ya Mwenyezi Mungu, Uislamu unaenda kung'aa. Tuseme inshallah. Na mdahalo huu kuanzia leo, yuko Muislamu mmoja kanipigia simu asubuhi kutoka Uingereza. Anaambia Dr. Sule, yani idadi yoyote ya viti itakayotakiwa mimi nitailipia. Na thubutu kusema hapa kwamba mdahalo huu kuanzia leo ni free. Yani yuko mtu hata mkija 2,000 ye viti vyote atalipa, anataka kuona tu kwa mara ya kwanza mchungaji Ndacha anakaa, na biidhini la atakaa. Wewe ushawahi kusikia midahalo? Na wewe mimi nakuamini, kuna wakati unasema unajua tulisikia midahalo, tulisikia. Usipate tabu, utakwenda kumsikia Dr. Sule wa miaka ya 90. Sijasahau. Sijasahau. Najua ninachokifanya. Wallahi nakuapieni Waislamu, nitakachokwenda kukifanya nitaandika historia katika maisha yangu yote mpaka nakufa. Uislamu utaonyesha uwezo mkubwa wa kujitetea biidhinillah. Ninachotaka ni support yenu, asibakie Muislamu nyumbani kesho. Tunafanyia wapi? Utafanyika katika viwanja vya Saba Saba. Viwanja vya maonesho Saba Saba. Wewe kesho asubuhi njoo. Beba na familia yako. Beba na wajukuu. Wafanyakazi wote nyumbani kesho Komba njoo nao. Na ukitoka hapa nenda kampigie simu kila unayemjua abebe familia yake, twendeni tukaushangilie Uislamu. Si mnanielewa? Mmenielewa mjanielewa? Wangapi wanasema kesho watakuwa mashabiki wa Mtume Muhammad mkono juu? Shabiki wa Allah na Mtume Muhammad kesho nataka kuwaona katika viwanja vya Saba Saba pale Mtoni, wilaya ya Temeke. Kila kitu kimeshakaa sawa. Asubuhi leo nilikuwa napokea simu Sheikh Othman. Yuko Muislamu mmoja Uingereza, sema viti 500 ndo vitu gani? Mimi nitanunua viti vyote. Wewe peleka hata watu 2,000. Afwa nipigie hesabu tu, mimi nitawalipa wenye viti vyao. Hapo hapo kwenye mkutano. Hii inamaanisha nini? Watu wana mapenzi na dini yao. Kama yuko mtu Uingereza anaweza kununua viti idadi yoyote, wewe unaona shida gani kupanda daladala 500 kuja kutetea Uislamu wako? Wewe unaona shida gani kesho kufunga kwa muda biashara yako, ukamwambia Mungu ya Rabbi, leo nafunga biashara yangu na kwenda kushiriki jambo la dini? Hakuna jihadi nyingine duniani iliyobaki isipokuwa hii ya kuutangaza Uislamu. Na mimi sina muda wa kusema kalla Allahu Taala, wala sisimami kutoa mawaidha, naenda tu kusupport kazi ya dini, nikatie takibira pale ambako pointi ya Uislamu itagonga. Wewe ukaje tu useme takbir, Allahu Akbar, kesi kazi yako hiyo tu. Narudia tena, akipenda Mwenyezi Mungu kesho asibaki mtu nyumbani. Na nyinyi watu wa Masjid Songea ndio muwe ma watu wa kutoa taarifa kufika katika jambo hili.
Na nitumie tu nafasi hii kuzungumza na vyombo vya habari vilivyopo mbele yangu kwamba kadiri utakavyosikia tangazo hili, mjulishe mwenzako Dar es Salaam kesho tukajazane katika viwanja vya Sabasaba PTA pale maeneo ya kura, nani maeneo ya Sabasaba Kurasini pale, biidhinillahi taala tunakwenda kufanya mdahalo wa kielimu. Bahati nzuri Pastor Ndacha ameshafika, na jana nilikuwa naye kwenye interview ya mwisho. Unajua hata maboksa mkitaka kupigana kuna ile siku ya kupima uzito ile, afu mnapigana tambo kidogo. Mimi nilimwambia maneno tujiandae, yani kama hujajiandaa kesho unakwenda kuliangusha kanisa kwa mara ya kwanza. Kanambia mimi nakupa muda siku tatu hizi ujiandae. Mimi nataka kujiandaa siku tatu. Waislamu, hii dini tamu sana. Yaani ukitaka kujua kwamba Uislamu anautetea Mola mwenyewe, Uislamu una hoja zilizo wazi, wewe subiri kesho ndio utakwenda kuona maajabu. Yaani kesho utaondoka kwenye eneo la tukio mnene kuliko semitela ya futi 40. Yaani utakuwa unatembea mpaka unakihisi kichwa kinataka kuanguka kwa namna Mungu anavyokupa heshima kutoka kwenye ule mdahalo. Na kesho tunaanza na mada ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu. Alafu nitampa maamuzi. Tujadili Biblia na Qur'ani peke yake au tujadili na vitabu vinavyozungumzia Uislamu na Ukristo katika kujadili Biblia na Qur'ani. Atakapotaka nitapita naye. Atakapotaka nitapita naye. Kuna Biblia moja imeandikwa na Ellen G. White. Ellen G. White ndio mwanzilishi wa kanisa la Usabato mwaka 1845 Michigan Marekani. Ile Biblia kuna vitu kavipita mle ndani. Lau angejua Ndacha huu mkutano wa kesho angetaka kuumwa mapema ili asiingie. Yaani angeumwa tu akasingizia nimeumwa akae pembeni. Unaweza usinielewe lakini kesho ndio utanielewa. We unasikilizaga midahalo, niombeeni Mungu anipe afya njema na wajalie familia yangu wawe na afya njema. Na kwenda kwenye mdahalo na wakati mgumu. Festiboni wangu amefanyia operation ya kichwa mimi jana. Alikuwa na uvimbe kichwani, jana amefanyia operation ya kichwa. Lakini namwambia Mungu nipe subira nikatangaze dini yako. Namuombeeni dua binti yangu apone. Nitaomba ikhlasi tatu Mwenyezi Mungu amuinue kwenye godoro la maradhi. Sheikh Othmani mfanyie dua binti yangu. Ana tatizo kubwa, amfanyia operation ya ubongo. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe shifaa na leo aweze kuongea, angalau kesho nisimame kwenye majukwaa hali ya kuwa na confidence zaidi. Kuuguliwa mtihani, nasimama tu hapa kwa sababu ni dini. Bila ya hivyo nisingekuwa hapa. Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini la pili, Sheikh amesema tufanye mchango. Hujaniambia mchango wa nini? Wa maendeleo tu ya msikiti, sio? Huduma za msikitini. Sheikh amesema tufanye mchango kwa ajili ya huduma za msikiti. Na mimi nataka niitumie fursa hii tufanye dua. Tufanye dua ili tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe yale tunayokusudia katika maisha yetu yawe. Lakini wakati tunayafanya haya, weka nia ya kutoa sadaka yako. Weka nia ya kutoa sadaka yako. Kwa hiyo nikuombe tu, Sheikh Othmani utafanya dua mwisho. Mimi naanza na wale ambao watakuwa tayari kusaidia harakati za maendeleo ya msikiti. Kwanza naomba tusome Alam Nasharaha moja, amin, tusome At-Kursi moja, Alam Nasharaha moja na Ikhlasi moja. Kursi tunaisoma kwa sababu kama kuna mmoja wetu kadhikika na shida, maradhi, tabu zinamzunguka, Mwenyezi Mungu kama anavyosema ndani ya Qur'ani yake ampe shifaa kwa maradhi hayo. Na kwa yule ambaye ana mambo yamemghasi, yamembeba, kichwa kinamuuma, mizigo ya matatizo, ana madeni, biashara haziendi, shughuli zimegoma, tutasoma Lam Nasharaha na kwa siri ya inna ma'al usri yusra, Mwenyezi Mungu atafungua. Alafu mwisho tutasoma Ikhlasi, kul huwallahu, hiyo taisoma mara tatu. Ikiwa Mungu hakupokelei dua za